Haya, basi asante sana asante waziri wetu wa sports. Mimi vile mmeambiwa na leadership yote, mimi naitwa Ken Lusaka, speaker wa Senate, na mimi sio mgeni hapa katika kusi hii. Nilianza kazi yangu kuwa dio hapa Kisii, hapa mahali naitwa Keungu. Kwa hivyo mara ya mwisho nilioje FC Leopards wakicheza na Shabana, tulishindwa bao moja kwa bila, na naona hiyo imebaki tena leo. Nataka niwapongeze Shabana hai. Shabana! Shabana hai. Shabana! Basi wakati huo tulikuwa na mama Shabana, sijui kama bado yuko. Tulikuwa na wakina Michael Koth, wakina Botego, na nashukuru serikali leo imeidentify Motego kama hero. Tulikuwa na Neleti Nyandoro, tulikuwa na Oliver Atambo, tulikuwa na hao wachezaji wengine wote ambao walikuwa wanacheza hapa, and I'm happy that the standards have still remained. Nataka kuhakikishia kwamba ule ujumbe mmenipatia kupeana kwa mheshimiwa rais, mimi nitafikisha, kwa sababu bado yuko hapa. Kesho tawaambia vijana wako wa Gusii, Shabana wanataka basi, na akinipatia mimi nitawapatia, na najua yeye sio mchoyo. Nikimwambia najua mambo itakuwa sawa sawa, kwa sababu anafanya kazi kwa ukaribu sana na gavana wenu bwana Ongwae, ambaye pia nimefanya naye tukiwa magavanas. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, na AFC Leopards najua chairman yake hapa, hata yeye amewahi kucheza hapa. Unajua mapacha wanazaliwa siku moja, lakini lazima mmoja atoke kwanza. Twins are born the same day, but one must come out first. So today, mashujaa ni Shabana, kesho itakuwa ni AFC Leopards. Mpongezwe sana, Mungu awabariki. Kwa hivyo timu zitakuja, tuweze kuwapatia ile trophy ambayo iko hapa. Shabana mbona mbore? Kukana zebanga Shabana mbomi tore? Mnakumbuka? Haya, timu zikuje, tuweze kuwapatia captain. Ladies and gentlemen, introduce me. Hey.
Ante still photo. Neti ya wano biere. Mbuku wa keranda. Watu kwa mental light? Eh, wano kose. Kwa nyo kanyo mental? Iga na aga. Mental kwa naro? Adi anda ara gole nende kwa. Adi tatu nga kristan biya mwenye ichi iga? Eh, sa sa. Jadi anak aku yang kekoran kini, mana anak kerja macam tu, dorang ramu. Tapi mana macam mana awal longgar ni kok? Kamu orang macam mana? Pepe, Edu, Edu, ada dos tiri mulai sini aku. Ya, entah. Ibu, bazar ini berada di awal ni. Rorega, Rorega, ian dah. Orang kuaga nama ni okey kan? Tengen, karena ingat ni istana ni, ni dah itu buat deh, na. You want to operate?